Mwijaku ambacho aliuliza huyu kwamba mnasema Paula na Mario kwenye mahusiano serious, akauliza sio inaweza kaa ni project za kutumika tu baadaye. Sasa kama ikiwa project ya kutumika, si mwanamke ndio ameamua kujiweka kutumika, kwa sababu wewe ukija nyumbani kwangu unakwambia nitandikie, ukikubali kutandika si maamuzi yako, nikwambia nipikie, ukubali kupika si maamuzi yako. Unaweza kusema mimi sipiki mpaka unio une au sipiki mpaka uniletee barua. Kwa hiyo mimi nikwambia nifulie, ukaeka kucha zako pembeni ukanifulia. Kwa hiyo mimi nikwambia usifunifulie. Hivyo uwe na akili. Okay, DC jana Mario bwana alifanya interview na kitu ambacho watu wengi wako wanajiuliza, na kolabo mbili ya Mbosso na Diamond, lakini zile kolabo hazipo kwenye albamu zake zote. Na zile kolabo mdogo wangu. Aliulizwa kwa nini? Haziwezi kutoka kwa sababu sifa moja ya Mwambino ukimfunika nyimbo haitoki. Na mule Mario aliamua kuua. Mimi nimesikiliza zile demo, nimezisikiliza. Mimi ni mtu wa kwanza kuzisikiliza. Hata hizi video leo kabla hazijaja hapa mimi niliziangalia. Nilipoziangalia hizi video nikasema hizi video za moto, kwa sababu video Vixen na video King wote walitumika ni wa moto. Huku Paula, huku mama yake, huku mzee. Unaonaje kitu kwa kikali? Kwa hiyo nikwambie tu alichokifanya Mario kwenye hizo nyimbo, hata ingekuwa mimi ningekuwa naimba, nisingekubali kutoa. Yaani mtu kaja na mtazama afa ananifunika, kwa sababu na kikubwa kinachoatisha Mario amefanya national anthem ile alofanya na Harmonize, ule wimbo ni mkubwa, naogopa. Kwa hiyo akahisi hapa nitafanya nyimbo gani nyingine nifue. Kwa hiyo akajitahidi wale kufunika, wakajikuta wanafunikwa wao. DC, kuna baadhi ya watu huwa wanamuonea huruma sana Mario kutokana na kuingia kwenye mahusiano na Paula. Kuna watu wanasema Mario ukiingia kwenye mahusiano na Pau ni lazima uwe unamhudumia Pau na mama yake. Kwa jinsi tunavyomtazama Mario, ana uwezo wa kufanya hicho kitu? Sasa Mario hela anazo, lakini sasa anaweza akafilisika. Kuhusu kwenye hela anazo, ila anaweza akafilisika. Manake wale wanajua kutumia hela. Hela wanajua kuitumia kwa kweli. Ni sikuficha. Expensive unajua? Lakini expensive kwa ipi? Yaani anaongozwa na mama yake. Yule milioni 500. Sasa duka si hela Harmonize ile. Duka ni hela Harmonize, kila mtu anajua. Duka ni hela Harmonize. Kila mtu anajua. Kwa hiyo sasa hivi wafungue duka ndio tutajua kweli Mario ametumika. Kinza hivi unanunua nguo utasema expensive. Yaani Mario ashindwe kununulia nguo mtoto wake. Mario ashindwe kumnunulia nguo mama yake. Yaani wafanye investment ndio tutasema Mario katumika. Kwa sasa hivi hata wasema wale wafanye nini ni hela za kawaida. Unahisi kufungwa kwa lile duka ni kutokana na kuishiwa kwa pesa kwa sababu ametoka kwa... No, sio kuishiwa kwa pesa. Duka linataka commitment. Biashara ya duka inataka commitment. Biashara ya duka inataka mpango. Kwa sababu usifikiri shabiki wa Paula ndio atakuja kununua bidhaa yako. Hata ukifungua biashara leo, usifikiri rafiki yako atakuja kununua. Rafiki yako hawezi kuja kununua hata siku moja. Anayekuja kununua sio rafiki yako. Rafiki yako hawezi kukusupport wewe mafanikio. Hakuna rafiki anayemshika mwenzie katika mafanikio. Kwa hiyo duka limefungwa kwa sababu yeye alifungua biashara kuhusu na fan base kubwa na marafiki wengi watakuja kufanya biashara. Hiyo ni kosa. Watakuwa wanapofanya biashara muwaze, mtazame mtu mnene. Usijitazame wewe na watu wanaokuzunguka pota bwani ize tukeli, mtazame yule sema mimi customer wangu nataka awe tabu mtingita. Angefanya biashara, lakini alijitazama yeye na marafiki zake. Viguo vinamtazama. Kwa hiyo iko lazima afunge. Kikubwa tulimwambia sasa hivi ipo mkono salama kwa Mario chini ya Aba producer, anaweza wakapa ushauri mzuri wakafanya biashara. Lakini kikubwa tuseme tu, usiku wa leo umekwenda kuandika historia kwenye taifa hili. Usiku wa leo umekwenda kuonyesha kudhihirisha kuwa Mario ameamua yani kuinua mapanga sasa. Maana hapa ni ushindani. Imagine show kama hizo zamani mko mnaziona kwa Harmonize, show kama hizo mko mnaziona kwa Alikiba, leo Mario anathubutu. Mshanipata? Leo Mario anathubutu. Kuna watu walitamani kuweka event leo. Kuna watu walitamani kufanya vitu baada ya kuona maandalizi ya 3D, wamekimbia. Kwa niwaambie tu Mario amekuwa sasa. Huu ni wakati wake atafute hela, apate pesa investi. Sasa kwa kumtazama Mario na Pau, kuna ndoa pale tumemwona kula. Ndoa hakuna. Mwezi wa 7 Desemba. Na kunya hapa mpaka mwenge. Yaani wale nisikie mimi nimo kwenye ndoa. Wanaoingia kwenye ndoa wanajulikana. Pale ni wakae watumiane, kila mtu amtumie mwenzie friend with benefit. Huyu amtumie mwenzie aende mjini na huyu amtumie mwenzie akapate endorsement. Hicho ndio kikubwa, lakini ukisema swala la ndoa, jamani ndoa sio kwa hapa wadogo zangu. Alafu muoaji asemi. Neno moja kwa dunia. Yaani ukitaka kuoa. I'm so proud of him. Nimempongeza sana ameoa. Wanasema sisi Waislamu tunasema ndoa ni sunna. Ni sunna kubwa ametekeleza. Kwa hiyo tumuombe dua, ni nusu ya dini. Tumuombe dua. Mdogo wangu simu yangu hiyo. Ndoa ni nusu ya dini. sasa halisi. Ndio. Tunaokuaje wasanii ambao wafanya kama sasa hivi Mario amefanya kitu kikubwa. Tunaokuaje kupata ile makolabu ya mbele ambao kama kina Diamond amefanya matukio. Mario usimfananishe na Mwambino. Mwambino alikuwa anaomba kolabo. Sasa hivi wa Nigeria waombe kolabo kwa Mario. Yaani msikemishe maisha wapumbavu nyinyi. Msikemishe maisha kabisa. Yaani Mario amuombe kolabo Davido au Wizkid. Wao ndio waombe kwa Mario. Zama hizo zimepitwa. Yaani mnataka tuige mambo aibu kwa kutia Mwambino? Kwa sababu tunajua kila mtu anajua Mwambino alikuwa anaomba yeye, anabegi na analipa. Sasa hivi wao wamuombe mtu kama Mario na walipe kwa Mario. Kuna ubaya kwa msanii labda wa Tanzania kuomba collab na msanii wa Nigeria kama sio mbaya, lakini muziki wetu umekuwa kwa sasa. Yaani ni muda wao kuomba kwetu. Leo umeona vizuri Zuchu, umeona Enos B amemuomba Zuchu kufanya remix ya nyimbo yake. Ndio tunataka vile muziki ukue. Tukienda nje show kama achana mambo ya nje wewe. Huu ni utamaduni wetu, muziki umekuwa. Asanteni.